Petroli ushuru. Ukikunywa hiyo ni mama yao sasa. Kuleta maji, kuleta stima, kuleta ICT, kujenga mashule, hospitali, kununua dawa, kulipa mwalimu mshahara, sawa sawa, vijana wapate ajira, sawa sawa. Lakini hayo yote kama hatujafanya yale mabadiliko hatuwezi kufanya. Mnaona vizuri? Sababu tumesema kuanzia mwaka ujao watoto wetu wote kuanzia nursery, kuingia primary, secondary, tertiary, mpaka chuo kikuu hakuna kulipa karo tena. Hello. Na wapi pata ajira mzuri pale mzuri kuelewa hali yao kimaisha? Hapana kusema kazi ni kazi, kazi ya kusukuma wilbaro. Unataka kusukuma wilbaro? Umekataa wilbaro? Ndio umekataa wilbaro, nione hapa kwa mkono hapa. Wilbaro, mwambie Ruto apeleke Ugogi. Apeleke wapi? Apeleke wapi? Sisi tumesema tunataka kuona kama wakulima wetu wanapata malipo sawa sawa. Wale ambao wamekula mahindi nataka kuweka kando, sawa sawa, sivyo? Wale ambao wamekula mbolea weke kando, sivyo? Sawa sawa. Alafu nataka kuona kama kuna vijana wetu, sio? Tumesema kazi mtani na itakuwa permanent kwa vijana wetu eh? Sasa hapa mjini tukubaliana na yule gavana mtarajiwa ya kwamba tunataka hapa kazi ndani ya mtani hapa. Hello? Hello? Nimesema nitazidisha pesa ambayo inatoka juu inaingia katika county government kutoka 100 hadi 35 kwa 100. Sawa sawa. Kwa hivyo watakuwa na pesa ya kutosha ya kufanya huduma, pesa ya kununua dawa katika hospitali, pesa ya kujenga barabara, pesa ya kuleta maji, pesa ya kutorogota takataka, kujenga manyumba vizuri, sawa sawa, ili Nairobi irudi vile ilivyokuwa zamani. Tunaelewana vizuri? Wangapi kati wenu watapiga kura kwa baba na mama? Sitaki munipigie kura mimi na mama niende juu kule bila askari, bila askari yangu, bila wanajeshi yangu. Sasa mademu kikocha na wale maadui wetu wamejaa kwa bunge, watanifinya makende. Sasa nasikia eh, watanifinya. Nataka wanifinye, wanifinye. Nataka mpige kura kuanzia chini. Nikisema semani Azimio. MCA, MP, MP, Women Rep, Women Rep, Senator, Governor, Rais,
Awesome. Embakasi Central. Samuel Mugi. Hello. Sasa. Women rep. Sorry. Senator. Edwin Sifuna, Deputy Governor, Professor Kaloki, Governor, Polycarp Igave, Ieni, Azimio, Zazawa, of MCS, MCS. And the five players of Benga. Patrick Muturi Kalito. Patrick Muturi Kalito. Kaya Central. Kalito. Kaya the Central. Kaliko. Kamau. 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 Matopeni. Hello. Tosha. Waje nije nyinyi hapa. Mheshimiwa Peter Kenneth. Asante sana. Kwa basari sana.
Oh, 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 oh